Halo, naitwa Zito Erumakono. Ni mfanyakazi kwenye idara ya wahamiaji na wakimbizi. Na mara nyingi ninapopata fursa hii najaribu kuzungumza na jamii kuhusu athari ya pandemic ya COVID-19 tuliyonayo mpaka sasa. Video hii imeletwa kwetu kwa hisani ya umoja wa wakimbizi katika mji au katika state ya Wisconsin maarufu kama RCAP. Lengo la mimi kuzungumza na ninyi wanajamii ni kuhusu habari njema kuhusu COVID-19 au corona. Kuna chanjo ambayo imefanyika mpaka sasa kwa watoto wa miaka 12 mpaka kuendelea ili kuweza kuwapatia fursa ya kuweza kurudi mashuleni. Wiki iliyopita CDC iliidhinisha chanjo ya Pfizer kwa watoto wenye umri kati ya miaka 12 mpaka 15. Na serikali yetu ya Wisconsin ni mojawapo ya serikali ambayo imeipokea habari hiyo kwa ufanisi na kuweza kuwasaidia wanafunzi ili waweze kurudia mashuleni. Kumbuka, awali chanjo ya corona ilikuwa inatolewa kwa watu wenye kuwa kati ya umri miaka 19 na kuendelea. Chanjo hii ya Pfizer itawasaidia pia hata watoto kati ya umri miaka 12 na 19 na kuendelea. Unaweza ukajiuliza swali, chanjo hii ina umuhimu gani? Itamsaidia na kumlinda mtoto wako asipate maambukizi ya corona ambayo inajulikana kama COVID-19. Pia itaweza kumsaidia kuenea kwa virusi vya corona kwa familia yako, kwa marafiki zako na kwa watu wengine walio karibu yako. Lakini pia itamzuia mtoto wako asiugue endapo akipata maambukizi ya corona. Lakini kikubwa zaidi itamlinda mtoto wako na familia yako kujiepusha na janga la corona wakati mtoto wako mwenye kuwa na miaka 12 na kuendelea atakapokuwa yuko shuleni. Ufanisi wa chanjo hii imeonekana kwa hadhi kubwa. Kumbuka, chanjo zote za corona au COVID-19 zinazopatikana katika mji wetu wa Marekani zinafaa na kuzuia maambukizi ya corona. Ili upate kujikinga zaidi, CDC inawashauria watu kuweza kupata dozi zote mbili za corona. Watu wengine ambao wamepewa chanjo kulingana dhidi ya COVID-19 bado hawawezi kabisa kuugua sababu ya chanjo hiyo haiko kwa 100%. Kumbuka, mtu mmoja kati ya watu 1,000 waliopata chanjo bado anaweza tena akaambukizwa corona. Ndio maana CDC inaendelea kutoa chanjo ya corona kati ya watoto wetu wa umri wa miaka 12 na kuendelea ili waweze kupata fursa iliyo njema ya kuweza kurudi mashuleni wakiwa na nguvu na bila kuambukizwa maambukizi ya corona. Kumbuka, kila kitu kilicho na kizuri pia kina athari yake. Je, kuna athari yoyote ile ya chanjo ya corona? Watoto, takriban 1 kati ya 4 wameambukizwa na maambukizi ya virusi vya corona katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo watoto, 25% ya watu ambao wameambukizwa corona ni watoto. Licha kwamba unaweza kuiona kwamba statistiki hiyo ni ndogo, lakini ni watu wengi sana. Ingawa watoto wachache wameambukizwa virusi vya corona ikilinganishwa na watu wazima, watoto wanaweza kuugua kutokana na corona na wanaweza kueneza virusi kwa wengine. Ugonjwa au maambukizi ya virusi vya corona ni nadra kwa watoto, lakini inaweza ikatokea. Wanaweza kuhitaji kulazwa mahospitali, kupewa huduma ya matibabu ya kwanza au kuongezewa pumzi au kuwasaidia kupumua katika hali ambayo ni nadra sana ukiweza kuangalia kwenye mahospitali yetu. Lakini CDC pia
wanashauri jamii kuwa waweze kuwa waangalifu na kuchunga hali ambayo inaweza katokea kwa watoto kuweza kuambukizana maambukizi ya corona. Kuna kitu ambacho kinaitwa multisystem inflammatory syndrome in children, kinaweza kikatokea kwa watoto kuonesha kwamba mtoto mmoja anaweza kumambukiza mtoto mwingine baada ya kuambukizwa virusi vya corona. Janga hili limeathiri sana sana afya ya watoto kiakili, kiemko, ustawi wa jamii na uzoefu wao wa kielimu. Kumbuka watoto wetu wengi wametumia njia ya kompyuta kuweza kusoma tofauti na ilivyokuwa awali walivyokuwa wakisoma kabla virusi hivi havijatokea. Watoto kati ya miaka 12 mpaka 15 wanashauriwa kupewa chanjo hii ili kuweza kuisaidia jamii kuweza kurudi katika hali ya kawaida na mzuri na bora zaidi kama tulivyokuwa awali. Ili tuweze kufikia hapo, ni lazima jamii iweze kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba watu wamepewa chanjo na hali yetu ya kawaida na furaha yetu ya kawaida imerudi tena. Kuna baadhi ya vitu au dalili unaweza kuziona ambazo zinaweza kukuambia kama mtoto wako ameambukizwa na corona. Mfano ni maumivu mara kwa mara, wekundu kwenye macho, uvimbe katika mwili wake wote, uchovu wa kupindukia, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, baridi, homa au kichefuchefu, na wengine wanafikia hata hatua ya kutapika au kuharisha. Madhara haya yanaweza kuathiri uwezo wa mtoto wako kufanya shughuli zake za kila siku, lakini zinapashwa kuondoka kwa siku chache watu wengine wanapopewa chanjo ya corona. Unatakiwa kurudi kwenye shule. American Academy of Pediatric inasaidia sana kutoa chanjo kwa watoto na vijana ambao wako kati ya umri miaka 12 mpaka 19. Wao ndio wanapewa nafasi hiyo, na tutalazimika kupata nguvu ya kuweza kuishi maisha yetu ya kila siku endapo watu wote wamepokea chanjo. Watoto wote kati ya miaka 12 mpaka 17, 18 mpaka 19, hasa hao walio kati ya umri miaka 12 mpaka 17, ni lazima wawe na idhini ya mzazi au mlezi ili waweze kupokea chanjo ya Pfizer ambayo inatolewa kwa wanafunzi. Kwa hiyo mzazi asipokuwepo, mtoto hawezi kutolewa chanjo hiyo. Ni matumaini ya serikali yetu ya Wisconsin, ni matumaini ya serikali yetu na ni matumaini ya shule kwamba watoto wetu watakwenda kupokea chanjo ili waweze kupata nafasi ya kurudi shuleni, hasa kipindi cha joto, wakiwa na furaha na kusherehekea maisha yao ya awali kama ilivyokuwa. Kumbuka mpaka sasa 50% ya watu nchini Marekani wamepokea chanjo yao ya corona. Ni fursa kwetu kama jamii, ni fursa kwetu kama wanafunzi kuweza kupokea chanjo na kuweza kurudi shuleni tukiwa salama. Ukiwa na swali yoyote, usisite kutuuliza. Ukiwa na swali yoyote, usisite kumuuliza mganga wako wa familia. Usisite kwenda kwenye website zetu au za CDC ili uweze kupokea taarifa zilizo muhimu kwa ajili ya afya yako, ya familia yako na jamii inayokuzunguka. Asanteni.